Na mimi mnajua ni mtu ya kusema ukweli. Pesa muko nayo kwa bank, tumepea nyinyi pesa kutoka National Treasury, muachilie pesa wananchi wapate chakula, wapate madawa, wapate blanketi. We have not received even a penny for El-Nino. Hii uongo wako nayo. Tunaomba Mungu awasaidie wabadilishe roho zao. Hamna ndururu hata wacha ndururu. Ile pesa za zamani zile za kutoboka pia hamna hata moja pesa ya El-Nino iliyoweza kufika katika Mombasa. Sisi katika National Treasury tumewachilia pesa kwa gavana zaidi ya shilingi bilioni 10. Hawajatoa hata ndururu. Na Siaya hawajatoa, na ikiwa ametoa Mombasa ningejua. Kwa hivyo hiyo ni uongo. Kwa sababu hata tukifanya maendeleo watu wakikufa unafanyia nani maendeleo? Kuna mtu unafanyia maendeleo? We have not received, there is no money. Kwa hivyo uongo mko nayo. Nasikia he has addressed the media akisema unajua we have given counties El-Nino in South Mgrango where we have been having perennial landslide. Right now watu wanakaa kwa shule, hatuna hata shilingi moja kusaidia wao. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mkitaka kujua sifa za mnafiki na serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya unafiki. Mombasa oye!